huweka bayana matakwa yao, polisi huwatawanya. Vile vile wanalalama kuhusu kile ambacho wamekitaja kama kupuuzwa wakati wa kuajiriwa. Viongozi wa eneo hilo akiwemo naibu gavana wa Kakamega Ayub Savula pia walitilia mkazo suala hilo wakiutaka usimamizi mpya kuwajibika. Wafanyikazi, tangu hiyo kiwanda ianze, tulikuwa tunafanya mikutano bila kuomba permit. Lakini wakati Sarai alikuja mmiasi wa company kama investor, ame influence askari, sijui kwa sababu gani, paka sasa tukifanya mikutano paka tuwakwai permit. Hii ni mkutano ambayo ilikuwa peaceful, mkutano ya wafanyikazi. Swali yangu ni je, ikiwa OCS anapeana permit, kwa nini mtoko wake akuje aharibu mkutano? Watoto wamesoma, hawana kazi, wengine wamerudi wamekuwa wezi, hakuna vile tunaweza saidika. Tumepanda miwa, hakuna mahali tunapeleka. Watoto wanafukuzwa shule, hakuna mahali tunaweza kukimbilia. Wengine wetu kama sisi wengine ni wajane. Tutasaidika aje mumia shuga? Tafadhali mtusaidie, tunaumia. Hii factory ya mumias ilipoanza 1966. The meeting was called. I was alive. The meeting was called. Wakulima wote walikuja wakaanza kusikizana ya kwamba hii itakuja kusaidia the locals.